siku watu wanagongwa hapa. Si asubuhi, si jioni, si wa mama, si wazee wakitoka msikitini magharibi wanagongwa. Mzee Salilu aligongwa hapa. Ule kijana aligongwa hapa. Yaani kila siku hapa ni hatari. Ni hatari ya kila siku. Asubuhi mimi naingia tu ndani kidogo hapa tayari. Nimesikia nakuja hapa kutafuta ushafa, ushafa kwa hospitali. Kisha kumbe amekufa, si amefanyaje pesa sasa. Kila siku hapa ni kilio. Hata ukisema uende ngambo hapo unafanya kufikiria kwamba niende vipi? Unafikiria. Hili ni kama tukio la ngapi kutokea la ajali katika barabara hii tangu imetokea? Mwenyekiti amesema kwamba tukio sio la 8 sio 18. Hata sasa sielewi. Matukio ni mengi kwa kweli. Mwenyekiti ndio ameandika matukio yote. Kwa hiyo ni hatua zipi ambazo mmekuwa mnaomba serikali ya wilaya ya Moshi mjini iweze kuchukua ili kuweza kusaidia madamsi na kivuko kiwekwe hapa? Kivuko kiwekwe. Sasa kivuko kimeenda kuwekwa kule chini badala kiwekwe hapa. Hapa ndio yani ukija hapa asubuhi mwanangu hapa utaona watoto wanayevuka. Utaona watoto wanayevuka. Wadogo wengine wadogo wasindikizwi. Hawa yani basi. Lakini hii ni barabara ya highway ambayo pia inapitisha magari ya mizigo. Bumpa nyingi katika barabara hii haziwezi kusababisha ajali zikaongezeka kwa namna moja ama nyingine. Waweke bumps pale na hapa. Okay, gari likitoka kule kwa kweli inakuja na speed kubwa sana. Yaani speed za ajabu. Sawa mama, asante sana. Ndio baba. Poleni sana. Asante. Yaani hapa ni kuweka bumps. Au pale na traffic ya kuvusha watoto asubuhi na jioni wakirudi. Sawa. Itakuwa vizuri. Asante sana mama. Haya baba. Nashukuru. Kuweza kupeleka mchanga kutengeneza ambacho hamjapewa ruhusa na serikali. Hamuoni kama tunaleta madhara kwa serikali hiyo naiko hapa. Wao wametoa ruhusa. Wametupa idhini ya siku mbili wajiweke bumps. Wajiweke bumps. Kwa maana hiyo kwa leo na kesho hakuna chombo cha moto kitakachopita hapo. Unaweka bumps ambapo gari zitaweza kuvuka tu ili waweze kupunguza mwendo. Kutokana na jinsi wanavyo, lakini pikipiki hazitaweza kupita. Zitapita vote. Hata tutachota. Ah, kuoni bumps ambayo itaweza kuruhusu. Ni hatua gani nyingine ambazo mnaweza kuchukua au kushauri serikali ndio kuchukua ili ajali ziweze kupungua? Swala la serikali kuweza kuweka bumps amuoni kuwa litaongeza idadi ya ajali, kwa sababu gari itakapokuwa inapunguza mwendo inaweza kusababisha gari yenye mzigo mkubwa kurudi nyuma na kusababisha ajali nyingine ambayo haijategemewa. Unajua kwa sasa hivi kwanza hatuwezi kusema kwamba ajali zinaweza zikasababishwa kwa bumps, kwa sababu hatujawahi kushuhudia kwamba ajali zinakuja panapokuwa na bumps. Sisi mara nyingi tunaona kwamba bumps imekuwa ni msaada kwenye barabara, sisi tunachotaka, kwa sababu barabara toka ilivyotengenezwa mpaka sasa iliwekwa bumps ishashuhudia ajali nyingi. Basi tunapata hivi tuwekewe bumps ili tuone, je, panapokuwa na bumps ajali zinaweza zikatokea? Bila shaka wewe ni dereva bodaboda. Mimi mwenyewe ni dereva bodaboda. Kwa kuwa barabara hii haina bumps za kutosha inasababisha ajali nyingi, wewe kama dereva bodaboda huwa tahadhari zipi unachukua kuweza kuhakikisha usababishi ajali? Hapo kuna swala la kusema mimi bodaboda mwenyewe yani nakuwa kwanza, mimi mwenyewe nipo makini sana hasa kwa alama za barabara. Nimekuwa nikipenda sana hata nikitokea nikiona mwanafunzi waga, nilikuwa nikisimama na kumwambia pita, nikimruhusu mimi mwenyewe pita. Mimi mwenyewe nakuta labda alikuwa na hofu labda nisivuke, kwa nakuta naye anasimama, lakini naambia wewe nenda. Kuna mara nyingi sana sisi bodaboda tumekuwa wavumiliaji sana. Kwa kwanza sisi hatusikii mabamsi, hatusikii, hatuoni hizi rasta kama ni vipi, kwa sababu tunasafiri ruta. Naona kama vile ni mchezo fulani kwa